Bongwe Village in the South Coast County of Kwale is in mourning following the killing of three people who were members of the Nyumba Kumi initiative. Village Chair Juma Mwanyota, religious leader Hassan Mwasanite, and another member of the initiative, Mohamed Manguze, were killed in cold blood in their separate homes by the gang said to be led by a woman at around 2 a.m. This comes barely 2 weeks after a reformed Al-Shabaab returnee who was integrated back to the community was shot dead in his home at Shamu. Residents are now living in fear following the killings and want the government to intervene and avert further killings by criminals who are on the loose. Hamisi Mweru, a resident in the area, wondered why it is only village elders and Nyumba Kumi officials who are being targeted. Tatizo ambalo kila mmoja anajiuliza. Je, ni kwa nini mavyamani wanauawa? Je, ni kwamba wanapeleka taarifa kwa vyombo vya usalama? Alafu vyombo vya usalama ndivyo wanatoa taarifa kwa kwamba sisi tuliambiwa na watu fulani kwamba ni 1, 2, 3 ama ni nini? Hiyo ndio ni tatizo kwa sababu hawa mavyama ndio ambao wanachunga usalama hapa. Coast Region Coordinator Nelson Marwa, Kwale County Governor Salim Vuria, County Commissioner Kutu Olaka and Kwale County Women Representative Zainab Chizuga visited the affected families, calling on security agents within the region to be on alert. Omba tu wananchi, kina mama, vijana, ndugu zetu, tusaidiane. Mambo ya lawama ni fulani haitatusaidia. Na ni lazima tupate wale waliohusika. Waende wajifiche shimoni, waende kwa paa, ni lazima watapatikana. Shida ni lazima tuitatue. Na ni leo tu, ni lazima itatuliwe leo, sio kesho, bwana county commissioner na security wako wa mko hapa. Na hakika watu wanajiuliza tutalala vipi leo. Manake hatujui ni nani mwingine ambaye amelengwa. Hatujui kesho ni nani mwingine amelengwa. Hatuwezi kuishi maisha hii ya taharuki. The incident comes amid relative calm in the coastal region that was one of the hardest hit regions by terror attacks and general crime.